yeye aliyotamka kabla hata kuwa governor inaonyesha kwenye moyo wake kuna chuki kubwa sana kwa jamii ya Kisomali. Na hayo imejitokeza wazi, na sisi tunaona huyu mjamaa hastahili kuchaguliwa kuwa governor wa Nairobi. Kila njia ambayo tuwezavyo tutasimama imara ili asipate kura ya Wasomali na kura ya Waislamu wote katika mji wa Nairobi. Tushaandika barua kwa NCIC kwa ajili haya maneno ni maneno mabaya. Wakati ambayo sisi tuko ndani ni wakati wa siasa, yaweza kuleta chuki, na tunataka haya mambo yasimame. Jatumwa na Kikuyu people, so let an emissary or a messenger for the Kikuyu people. The Kikuyu people are very traditional, and a guest or a visitor gets better than the homeowner.